Nilianza masomo yangu mwaka wa 2010. Mwaka wa 2013 nikajoin Rift Vallley Technical. Nikafanya diploma. Nimefurahia hii kazi sana kwa sababu ni kazi ambayo unafanya, si lazima uandikwe na kampuni. So hii kazi imenisaidia sana sana kwa sababu nimejitegemea, sitegemei wazazi. At the end of the day hata niko na 5,000 ama 3,000. Na wale ambao hawakufaulu sana kufikia ile max ambayo itawawezesha kujoin ile body ya university, nawaambia kwamba waweze kujoin technical institutes ndiposa wapate hizi skills.